Kwanza nataka niukaribishe nyinyi mnaonisikiliza sasa hivi hapa kanisani. I want to invite those who are listening to me here at church. Na wale watakaokuwa wananisikiliza kwa njia ya tovuti. And those who are watching me through the net. Ninataka niongee kwa habari ya laana. I want to talk about the issue of the curse. Laana ya ardhi. The curse of the land. Na jinsi ambavyo and the way that inatenda kazi. The way it works. Na jinsi ambavyo tunaikosea. The way we go a fault. Na tukifikiri kwamba tunaweza kuivunja. We think they want to break it. Kwa hali ambayo sio ile ambayo ni kanuni ya kibiblia. That is against the biblical principles. Tutakwenda tukaangalie mistari michache. You're going to look about a few scriptures. Biblia inatuambia katika kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 17. The Bible says in Genesis 3 verse 17. Inasema akamwambia Adam, kwa kuwa umesikia sauti. Kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako ukala matunda ya mti niliokuagiza nikisema usiale. Ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe na mavumbini utarudi. Ukienda kwenye kitabu Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa 10, Genesis 4 verse 10, inarudia maneno kama yale yale. It goes to repeat the same words like around Genesis 3:17. Lakini katika kizazi kingine. And upon another generation. Na neno linasema. And the word says. Akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako. Kwa mkono wako utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na makao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imekuwa kubwa haichukuliki. Haleluya. Haleluya. Hapa tunaona kwa habari ya laana iliyoingia katika ardhi. We're talking about the curse that entered upon the ground. Katika kizazi cha kwanza. Upon the first generation. Ambacho ni kizazi cha Adam. Which is the generation of Adam. Lakini ile laana haikuishia hapo. The curse not stop there. Mungu akaongeza nyingine. What another curse? Katika kizazi cha Abel. Upon the generation of Abel. Wakati Kaini alipomuua ndugu yake Abel. When Cain killed his brother Abel. Lakini hii laana. But still a curse. Mungu akawa amesema. God said this. Kwamba umelaaniwa katika ardhi. You are cast upon the ground. Na utakapoilima. And when you plow. Haitakupa mazao yake. It will not bear its fruit. Nawe utakuwa mtoro. And you shall be someone who is lost. Asiyekuwa na makao. For someone doesn't have any habitation. Kile ambacho kinazungumzwa mahali hapa. Whatever is talked about here. Kinazungumzwa kwa habari ya laana ya ardhi. It's upon the curse of the ground. Ambayo watu wanaikosea. That people go a fault. Na wanafikiri ni ardhi tunayoikanyaga. They think the ground that you're stepping on. Lakini anasema. But it says here. Kwamba katika ardhi umelaaniwa. So you're being cast on the ground. Utakapo ilima. When you plow it. Haitakupa mazao yake. It bears fruits. Ina maana ardhi ambayo ninayo mimi. It means the ground that I have. Ardhi ambayo iko nyumbani kwangu. The ground that is on my place. Katika ardhi hiyo. Upon the same ground. Ambayo iko nyumbani kwangu. That is upon my place. Hiyo ardhi itakuwa haijalaaniwa. It means the ground is not cast. Itakuwa mimi ambaye niko mahali pale. Except me who is upon the ground. Itakachofanya chochote kwenye ardhi. Hakitaweza kuzaa matunda yake. Bear fruits. Kwa maana ardhi hiyo hiyo. It means the same ground. Ambayo mimi ninakaa. That I'm set on. Ardhi hiyo hiyo. The same ground. Akija mtu mwingine akapanga mahali pale. Akifanya kitu mahali pale. Kitazalia matunda. Kwa sababu yeye hakuibeba laana. He's not carrying a curse. Hallelujah. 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 Hallelujah church. Hallelujah kanisa. Hallelujah church. Biblia inaniambia. The Bible says. Kwamba nimelaaniwa katika ardhi. I've been cast by the ground. Na hiyo ardhi ambayo mimi nimelaaniwa ndani yake. And the ground that I've been cast upon. Haitanizalia matunda. It will not bear fruit for me. Nitakapokwenda kuilima. When I go to plow the land. Nami nitakuwa mtoro duniani. And I shall be wandering on the ground. Ina maana ya kwamba. It means that. Nitakapoichukua ardhi ya Sakina. When I set the ground of Sakina. Alafu nikaileta hapa iombewe. And I bring it to pray. Hakuna chochote kitakachotokea. Nothing will happen there. Kwa sababu ardhi ya Sakina. Because the ground of Sakina. Haijalaaniwa kama ardhi ya Sakina. It has been cast like the ground of Sakina. Bali ardhi iliyolaaniwa. The land that is cast. Hii ardhi unayoiona mahali hapa. The one that you're seeing. Kwa maana alimwambia Adam. Because it was umelaaniwa wewe katika ardhi. You're being cast by this ground. Kwa sababu wewe ni mavumbi. Because you're the dust. Na mavumbini utarudi. And you shall go back to dust. Ardhi iliyolaaniwa. Because the ground of Sakina. Ni hii inayotembea. It's the one that
wamebeba udongo wakazunguka nao hapa na pale lakini maisha yao hayajabadilika kwa sababu udongo kama udongo haujalaaniwa is not cursed. Biblia inaniambia the Bible tells me umelaaniwa wewe katika ardhi na utakapo ilima and when you plow haita kutolea matunda haita kutolea mazao yake akaendelea mbele akamwambia nawe utakuwa mtoro you become a wanderer mtu asiyekuwa na makao someone doesn't have any perspective ina maana ya kwamba it means that huyu Jennifer this Jennifer atakapo imeba ardhi ya Sakina akaipeleka ili vujwe laana ile laana itakuwa imevunjika kwenye ardhi ya Sakina lakini hii ardhi ambayo ndio ililaaniwa kwa ajili yangu haitavunjika hiyo laana na ndio maana Mungu akamwambia nawe utakuwa mtoro mtu asiyekuwa na makao ina maana huyu Jennifer katika hii laana atakapotoka kwa sababu Arusha imemkataa kwa maana Biblia inasema kwamba ardhi itanitapika na kwa sababu ardhi imenitapika ina maana Arusha imenikataa itakapotoka Arusha kuna mtu kanionea huruma kwamba mambo yangu hayaendi nikaamua akanipa na tiketi nikienda Marekani ile Marekani itakapofika connected to the nations. Tuangalie mstari mwingine. Let's look at another scripture. Hallelujah. Hallelujah. Yeremia 22. Jeremiah 22. Mstari wa 29. Verse 4. Mstari wa 29. 29. Yeremia 22. Jeremiah 22. Mstari wa 29. Verse 29. Inasema enchi. Nchi. Nchi. Lisikie neno la Bwana.
asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi kutawala tena katika Yuda. Nitakwenda kurudia. I shall repeat this. Inasema enchi, nchi, nchi, ikarudia mara tatu. Lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Hallelujah. Anazungumza kwa habari ya laana. He's talking about the curse. Anazungumza kwa habari ya nchi. He's talking about the issue of the land. Lakini anapozungumza kwa habari ya laana, when he was talking about the issue of the curse, anasema ni nchi, which is calling the land. Anaizungumza hiyo nchi. He's talking about the plan. Wala haitafanikiwa. That shall not prosper. Wala watoto wake. Nor his offspring. Hawatafanikiwa. They will not prosper. Na hata kaa apate mtoto. Never have a child. Tunajua udongo kama udongo wa kule nje. We know a soul like the soul that is out there. Doesn't get pregnant. Hallelujah. Hallelujah. Tumenyamaza sana jamani. Tuko pamoja. Are we together? Hallelujah. Hallelujah. Udongo kama udongo. The soil as a soil. Haupati mimba. It cannot conceive. Kwa ina maana anaongea. It means he's talking about. Na nchi. Of the land. Au taifa. Or the nation. Kama alivyomwambia Ibrahim. Just like how it told Abraham. Kama nitakufanya wewe kuwa taifa. He said, I'll make me a nation. Kama alivyomwambia Yakobo. Like how it told Jacob. Kwamba nimekufanya kuwa taifa. I made it to be a nation. Ina maana Yakobo ni nchi. Jacob is a nation. Yakobo ni taifa. Jacob is a nation. Na anapokuja kwa habari ya mtu binafsi. And when you talk about personal. Anazungumza kwa habari ya taifa. He's not talking about the nation. Anazungumza kwa habari ya nchi. He's talking about the nation. Kwa sababu huyu mtu mmoja anayeitwa Yakobo ndio aliyezaa nchi inayoitwa Israel siku ya leo. Sasa anamwambia. Now he's telling him. Anamwambia sikia e nchi. Listen to me in the nation. Sikia e nchi. Listen to me, O land. Wewe nchi. O land. Nchi. Land. Nchi. Land. Sikia. Listen to me. Hautazaa mtoto. Wala hautafanikiwa. Wala hautaprosper. Wala wazao wako. Wala your offspring. Hawatakaa wakafanikiwa. They will never prosper. Anayozungumza mahali pale. Anazungumza kwa habari ya laana. Ambayo iliendelea kubebwa. Akasema kwamba. He said that. Hautakaa uzao. You will never prosper. Ina maana ya kwamba. Kinachokuzuia. Whatever is coming. Kama haujabarikiwa. Kwa maana anasema kwamba. Popote utakapokanyaga. Whatever is sustained. Wewe umebarikiwa. Ina maana kama baraka hazipo. Kama nchi uliyokuwa nayo. Haikuzalii matunda. Ina maana kuna laana. It means there is a curse. Hallelujah. Hallelujah. Ina maana kuna laana. It means there is. Lakini hii laana iliyokuwa hatuiondoi. We have come to remove. Kwa jinsi ilivyoondolewa wakati wa agano la kale. Kwa maana Biblia inatuambia. Because the Bible says. Yeye anayeifuata sheria. The one who follows. Na ifuate sheria. Anasema uko wapi wewe mauti? He said, where are you? Uko wapi uchungu wako? Where are you sorrow? Kwa maana mauti. Because death. Huleta dhambi. Bring sin. Na nguvu ya dhambi. And the power of sin. Is the law. Hallelujah. Hallelujah. Bila kujua. Without knowing. Kanisa tumerudi kwenye torati. The church have gone back to the law. Tumetereza tukarudi kwenye torati. We are backslidden to go back to bila the law. Bila kujua. Without even knowing. Kwa sababu hatujui. Because we don't know. Majina na nyakati tulionayo. The season that we are under. Majina tuliokuwa nayo. The time that we are in. Sio majina ya torati. The season of the law. Majina tuliokuwa nayo. The time that we are in. Ni majina ya neema. It's the time of the grace. Ina maana tunaishi katika neema. It means we are living according to the law. Sheria. You're not following Mungu the law. Anasema utakapoifuata sheria utahukumiwa kwa sheria. Ni sawa sawa unaweza kufuata sheria. Lakini Biblia inaniambia kama ukiifuata sheria na uifuate yote. Hauwezi ukaifuata nusu. Kama leo nitaamua kuvaa magunia ili niweze kuvunja laana iliyokuwa juu ya mimi. Ina maana nimerudi kwenye sheria. Katika kile kitabu cha Yohana. In the book of John. Anasema kwamba. He says this. Kuanzia leo. From today. Waniabuduo. Those who worship. Wataniabudu katika roho na kweli. Spirit and in truth. Hawatapenda panda tena mlimani. They shall not go unto the mountains. Bali wataniabudu katika roho na kweli. Kama ninataka nimuone Bwana. Sio lazima nipande sakina. Ninachotakiwa kufanya. Ni kumwabudu katika roho na kweli. Kama ninataka nimuone Bwana. Sitakiwi kuvaa turubai. Wala sitakiwi kuvaa gunia. Ninatakiwa
this. The power of the Lord is sin. Lakini sisi tumetoka huko. We have departed from there. Kwa maana kila aliyeitia jina la Bwana ataokoka. Na kwa sababu ameokoka, Roho Mtakatifu atakuja ndani yake. Na ile nguvu ya Roho Mtakatifu itamsababisha kutenda dhambi. Kwa maana pasipo yeye hauwezi ukafanya jambo lolote. Haiwezekani ukaacha kuvuta sigara kama Roho Mtakatifu hayuko ndani. Haiwezekani ukaacha kunywa pombe. Kama Roho Mtakatifu hayuko ndani. Kwa maana nguvu inayetuwezesha ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Without even our utterance. Hallelujah. Kwa maana yuko ndani. Because it's inside us. Yuko ndani. It's inside us. Sasa tunapofika mahali. When we reach a moment. Pa kuanza kutembea na chumvi. Of walking with soil. Pa kuanza kutembea na udongo. To walk with soil. Pa kuanza kutembea na mafuta. To go walking with anointing oil. Tukaanza kutembea siku hizi na imeongezewa na sukari. Now this is even added the sugar. Hallelujah. Hallelujah. Ina maana ya kwamba. It means that. Tumetoka kwenye agano jipya. We have gone away from the new testament. A softness broke, removed the. Hallelujah. Hallelujah. Ajui mapoza, na mimi sijui mapoza. Mungu atusaidie. Hallelujah. Oh, hallelujah. Mpigie makofi. Unajua tunaweza tukasema chumvi inatoa ilitoa mapoza. You know salt removed mapoza. Ni kweli ilitoa mapoza. It's true it removed that. Lakini neno la Bwana linatuambia. The word of God tells us. Kwamba sisi ndio chumvi. That we are the salt. Wakati wa agano la kale. In the Old Testament. Wale watu hawakuwa chumvi. Those people were not the salt. Elia hakuwa chumvi. Elijah was not the salt. Elisha hakuwa chumvi. Elijah wasn't the salt. Lakini mimi na wewe ni chumvi. Ndio tofauti tuliokuwa nayo. Mimi na wewe ni chumvi. Elia hakuwa chumvi. Wala Musa hakuwa chumvi. Walihitaji vitu vinavyoshikika. That was tangible. Hallelujah. Hallelujah. Unaweza kusema sasa mchungaji. You can say pastor. Mbona umeleta mtumishi akafundisha chumvi ndani ya kanisa? Niliwaambia tutaacha kuleta watu. I should stop bringing ministers here. Kwa kila aina na kila design. You should bring every type. Kwa sababu usipowaleta mnawafuata huko. Because if you don't bring them then you. Hallelujah. Hallelujah. Lakini mimi kazi yangu ni kusema kweli. Me and you is to speak the truth. Hallelujah. Hallelujah. Wewe ndio chumvi. You are the salt. Na kwa sababu wewe ndio chumvi. Because you are the salt. Utamwabudu Bwana katika roho na kweli. You are the spirit and the truth. Na utakapomwabudu Bwana katika roho na kweli. Hakika kutakuwa na mabadiliko katika maisha yako. Because the blood of Jesus, haina malipizi ndani yake, haina banana na damu ya Abel.
Jesus is faithful. Anasema mimi ndo ninayerarua. I'm the one who tears. Na mimi ndo ninayebomoa. And I'm the one that breaks. Lakini ni mimi ndo ninayeponya. I'm the one that heals. Katika siku tatu. Upon three days. Anasema nitakuwa nimekuponya. I shall deliver. Kwa maana mimi ndo ninayerarua. Because I'm the one that breaks. Na mimi ndo ninayeponya. I'm the one that heals. Unajua anakwambia wazi. Because he's telling you. Katika Hosea sura ya 6 mstari wa kwanza. Anasema njoni mnirudie mimi. Come unto me. Kwa maana mimi ndo ninayerarua. I'm the one that heals. Na mimi ndo ninayeponya. I'm the one that heals. Wageni wanakuja. Visitors come here. Wanapona magonjwa makubwa. They receive healing on a big measure. Tumeona katika kipindi cha wiki moja na nusu. Watu watatu wamepona kansa. Lakini kuna watu wamekana vitu hapa. But the people say kwa miaka visogee. With years are not moving forward. Neno la Bwana linasema na wewe siku ya leo. Rudisha upendo wa kwanza. Bring your first love. Rudisha upendo wa kwanza. Bring back your first love. Rudisha upendo wa kwanza. Bring back your first love. Rudisha upendo wa kwanza.
Our God is able. He has never failed. And there is no failure in him. There is no failure in Jesus. But when he looks upon the church, he feels like weeping. Because of only few people that are losing the church. Hallelujah. They are making the church to get lost. There are some people, if I go, I think they have bottles of water, which has small stones in them. Hallelujah. Hallelujah. For you that is carrying a bottle that has stones in it, there is someone who went and urinated the bottle, and the next day you get the stones and you take to put the bottle and you take the water. Where are we going when you touch the stones? The Bible says we are guarded by God by the power of faith. Our protection is a part of faith, and not only the tangible things, not only the stones that you are carrying having water. Hallelujah. Hallelujah. Hatutembei na maji. Not walking with the water. Biblia inasema. The Bible says. Maji hayo ukianywa. When you drink the water. Utaona kiu tena. Lakini maji ni kupayo mimi. When the water that they give unto you. Roho Mtakatifu. Which is the Holy Spirit. Utaona kiu. Will not fast anymore. There is a water that flows. And which is the water that flows. Na ukipokea hiyo mito inayobubujika. And you receive the water. Hautakaa usikie kiu tena. Will not fast again. Unabeba maji ya kazi gani? Why are you carrying the water? Ask your neighbor. Unabeba maji ya nini? Why are you carrying the water? Beba maji kwa ajili ya kunywa. You carry the water for you can't take the water. Lakini maji yanatakiwa yatoke ndani yako. The water should overflow. Na wewe ndio chumvi mtazame. Look at your neighbor's eyes. Tazame usoni. Look at your neighbor's eyes. Mwambie maji yanatakiwa yatoke ndani yako. He wanted to see the sign upon the wall. Jesus told him, he said, verily, that believeth not sin, don't be someone to be carried with something can come. Just make a God is going to do something. Hallelujah. Hallelujah.
Let's go.
kuto kufanikiwa. Inasema na melana za kuto kufanikiwa. Toka katika jina la Yesu. Sijui tumechoka. I don't know if you're tired. Pumua nje. Just breathe outside. Pumua nje. Breathe outside. Pumua nje. Breathe out. Pumua nje. With your mouth open, breathe out. Usitazame. Don't look at me. Pumua nje. Just breathe out. Inasema na melana za kuto kufanikiwa. Clap your hands to Jesus.
napiga moyo nenda mbio. Fanya. Yanaenda mbio. Hebu simama ruka ruka hivi. Stand up and look. Anasema mapiga moyo nenda mbio. Ruka kwa nguvu. Yanaenda mbio bado. Tukuze Bwana Yesu kwa makofi. Glory to Jesus. She had a tumor in her nose. Let someone come and say she had a tumor in the nose. There is no tumor in the nose anymore. Clap your hands to Jesus. What is the problem now? Sasa hivi unakisikia chembe cha moyo wangu kinaumaje? Kila masaa na kama unataka kulala tena nikashinda. Hebu sasa hivi inama. Inama basi, inama. Nyanyuka tena, nyanyuka. Inama. Hai, unasikia? Ah, usikie. Pigie Bwana Yesu makofi. Nawe mama. She had a headache with the blood flowing from her nose, but right now she's delivered. And now she's healed. She said 2 days she had a tumor and a headache. And the blood was flowing from her nose. But as released right now, she's feeling slight. She's crying with joy because of what God has done to her. Say thank you, Jesus. She had a stomach ache right now, she's well healed. Clap out to Jesus, she's well healed, she has a stomach ache. She was feeling a lot of pain, but feeling a lot of pain in his shoulder. You shake your shoulder, check your body. You do whatever exercise to shake your shoulder. And he's healed of his shoulders, he's not okay. As he he's not feeling anything. God has delivered her. Keep your hands to Jesus. Hallelujah. He has a tumor on his neck. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwanangu aliye hai, ninayeyusha huu vimbe sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza katika kipindi cha masaa 24 uvimbe huu kapate kuwa umeyeyuka. Amen. Hebu tulikabidhi miji sasa mbele za Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Nini toto? Tumbo. Hapo ulipo inauma bado. Nimepona. She's not delivered of her stomach, it's paining her. Ebu liminye. Panya. Inauma. Sema basi. God has delivered a little baby, she had a stomach problem. No. Anasema no. The baby has said she's not delivered, she's not sound. Hallelujah. Clap your hands to Jesus. Ebu tulikafu niki sasa mbele za Bwana mahali uliko. Let's dedicate this weekend to God wherever you are.